Hapa andaa tofali zako 1700 za block, lakini kama zitakuwa za kuchoma ziwe 5500. Na hapa bati zake ni 90 za futi 10, ndio, na mbao za kenchi ni 150. Jengo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single. Vyumba viwili ni single, kimoja ni self. Kuna jiko ni la nje, lakini pia kuna choo cha public ambacho nacho pia kipo upande wa nje. Hapa kuna kitu ambacho nataka nikizungumzie, sawa? Kama unakuwa umechukua ramani huwa inakuwa na maelekezo yote, sawa, kuanzia vipimo vya msingi, japo kwenye vipimo vya msingi kuna uwezekano wa kubadilika. Uwezekano wa kubadilika kwenye vipimo vya msingi ni mkubwa sana, mpaka 70%, kwa sababu mabadiliko yanaweza yakatokana na aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako, lakini pia hata shape ya kiwanja chako inaweza ikabadili vipimo vya msingi. Isipokuwa vipimo vya bati ndivyo ambavyo unatakiwa kuvifuata kulingana na ramani inavyokuelekeza. Changamoto ni kwamba unakuta mtu amechukua ramani na baadaye kwenye bati anaanza kumuelekeza fundi, hapa itabidi uzidishe sana mwinuko. Hii huwa ni mbaya sana, kwa sababu inapunguza ubora wa jengo lako kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka, wakati unajenga jengo lako, wengine huwa wanajenga majengo kwa kudunduliza sana. Hata mifuko ya simenti, ikitokea fundi ananiambia mifuko ya simenti inahitajika mifuko 10, atasema bwana tupate hata mifuko 7. Inahitajika kiasi fulani, nondo inahitajika kiasi fulani, bwana tupate idadi kadhaa. Unajaribu kupunguza cost. La baada ya hapo, wakati wa kuweka bati, unataka kujenga mnara. Iko hivi, uzito unaotengeneza juu ya nyumba yako, sawa, ndio ambao utakufukia pale ambapo itakapotokea either tetemeko la ardhi au hata upepo mkali. Kwa hiyo kutengeneza bati nyingi sana juu ni hatari sana kwa wewe ambao unaishi ndani humo, kwa sababu kuta ulizozijenga wewe zilikuwa ni kuta za kubeba bati la kawaida na sio kuta za kujenga ghorofa. Kama unajua kabisa nataka nitengeneze nyumba kwa ajili ya fashion, nitengeneze nyumba kwa ajili ya makumbusho, nitengeneze nyumba maalum ambayo kila atakayetazama ataona kweli hii ni nyumba yangu, nataka nyumba yangu iinuke sana juu, basi hakikisha unapojenga nyumba yako kuta zote unazingatia ujenzi wa ghorofa. Utajenga kama unajenga ghorofa kiasi kwamba uzito wote utakaoweka juu ya nyumba unaweza kubebwa na hizo kuta zako. Vinginevyo unatengeneza hatari kwa wale ambao watakao kuwa wakiishi katika nyumba hiyo hapo. Kama itatokea tetemeko, itatokea upepo mkali, vimbunga na vitu kama hivyo, enza ikatokea nyumba hiyo ikawafunika ndani mapema sana, pengine hata kabla hata wewe hujafikiria kwamba itakuja hata ilete mpasuko kwenye ukuta, ukashangaa imebomoka kabisa. Sawa, kwa hiyo ninawashauri unapokuwa umechukua ramani, peji ambayo inaonyesha vipimo vya bati, izingatie sana na hakikisha hauzidishi hapo, kwa sababu kipo kipimo maalum ambacho kinakwambia basi hapa usizidishe hapa bwana, ishia hapa ambao mwingine aweze kuendelea. Vinginevyo labda wewe unajenga maeneo ambayo ni ya pwani au unajenga nyumba sehemu ambayo kuna barafu zinashuka chini. Sasa sidhani kama kuna mazingira hayo kwa maeneo yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kama hakuna, basi hakuna haja ya kufanya hivyo, na itakufanya pia utumie gharama ndogo, kwa sababu kuinua bati juu unatumia gharama kubwa sana, pengine kuliko hata gharama uliyotumia kujenga nyumba yako. Kwa hiyo unakuwa kama umejenga nyumba mbili kwa ujenzi wa nyumba moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa hakina faida, lakini kina hasara sana. Nikukumbusha tu kwamba sasa unaweza kutazama ramani kupitia WhatsApp yako. Tutumie message WhatsApp kwenye namba ya simu hii na ukutajia hapa, lakini inaonekana pia hapo chini katika upande wako wa kulia. Namba ni 0758260690. Namba ni 0758260690. Namba hii inapatikana WhatsApp. Tutumie message, andika neno niunge. Sawa? Andika neno niunge, tutakutumia linki uweze kwenda kujiunga na WhatsApp channel yetu, ili tunapokuwa tunaweka ramani, basi wewe utapata fursa ya kuzitazama ramani hizo kupitia WhatsApp yako. Lakini kama unatumia YouTube pia, ni kuombe na ni kusisitiza ya kwamba ipo haja ya wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu, ili itupe nguvu zaidi, lakini pia iongeze familia iweze kuongezeka kwa kubwa sana. Wale ambao wanapatikana mitandao mingine ya kijamii, na maanisha Facebook, Instagram, TikTok, basi unaweza kutufollow pia huko, tunatumia jina la Makazi Mpanda, ili familia iendelee kuwa kubwa sana. Na hakika videos hizi zinakuja ni nyingi sana, kuhakikisha kwamba utaelewa vitu vingi kuhusiana na ramani za nyumba. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba una uwezo wa kuchambua mwenyewe hata utakapokuwa umepata ramani ya kuitazama tu. Kutokana na uelewa ambao unaopata kupitia Makazi Mpanda, basi hata wewe unaweza kuzungumzia ramani yoyote ile pale, kujua ni nini chaguo lako, ni nini ambacho unakihitaji kulingana na wakati huu ambao wewe unataka kujenga. Karibuni sana.